mingi. Uku si uko chunga vitu, kuna vitu uko tuko mapilka pilka. Karibuni sana kwenye show. Hope umesubscribe kwa hii channel mse. Hope umesubscribe juu, tuko kwa mapilka pilka. We want to show you some great things. Yani great things align for you in future. Alafu pia tunafungua YouTube account Mambo Boys very very soon. Tutaanza kupost pia content zetu hapo. So mapilka pilka, kuna vile nimeona kitu kwa mtandao, sijui haijanibamba sana ama imenibamba sana. Kuna vile nilikuwa nafanya research nikaona kwa page ya Guardian ile iko UK, wanasema ati research inasema ati currently most people are not getting into relationships and getting married. So the research is asking, trying to find out what is the problem. Why are people not getting into relationships? Sasa nyinyi mnaonaje? Mbona ni watu hawaingii relationship? Aje kuna relationship za love, relationship ya marriage. Marriage. Marriage first of all, marriage, relationship ya kuget into marriage. Life imekuwa hard. Life is hard outside here. Yaani kungangana na kuaso tena na nataka kungangana na relationships, sijui marriage issues. Yaani it's a pain. Niseme aje? Pain in the neck. Pain in the neck and the chest. Ina suffocate. Ina make someone I feel suffocated. Yani, life nowadays is sad. Eh? Mi nasema, hey, marriage is your own choice. Yani ni choice una make ndio. Hii relationship ya marriage sina start na ile ya love ya watu kukua na girlfriend na see, obvious. Girlfriend. Obvious. Na hizi, unajua kuenda up ina marriage relationship, lazima, hizi za youthful, za love, za boy child and girl-girl relationship. Zikuwe successful, ndio unaweza end up kwa relationship za marriage. Na hizi zingine za hapa chini, hizi ni scam. Hizi za chini ni scam. As you end up in a good way, unapata boy anaachana na dame, the first week in your date, the first week in your approach dame, wanaachana hiyo, the same week, ikifika weekend. Mbona. Mbona. No. So mi naona imekuwa shida, mi basically naona imekuwa shida juu ya sijini inaita LGBTQ pia, naona imeleta quite a lot of problems. Unaona mtu anasema kulikuwa na demu mwingine alikuwa anasema yeye alijaribu kudate akakuwa heartbroken. Akaona akikuwa na msichana mwenzake at least wanaweza push. So najua naona hii same sex marriage kuna vile countries mingi haijaikubali sana. So hiyo pia naona imeleta sasa ikuwe iko chini. Na pia ukiangalia wasichana wa siku hizi na hii empowerment yenye wamepewa too much. Msichana wanaangalia culture sana sasa hivi. Wameweka front line kabisa. So unapata msichana ana feel tu ako juu ya mwanaume. Hakuna kitu naweza mwambia. Sasa hizi wanaona wakitoka kampo wanaweza pata job. Na wakwe stable peke yao, yeah. Watafuti wanaume, so wana end up kukua na relationship the same gender, so wanaona kutafuta, yani marriage, kukua kwa marriage life, ama kuishi na kutafuta husband. Ningori. Juu, wakona kila kitu, wanafanya kazi, unapata wasiana sikizi, wakona magari, sijini nini. Mm. So wana end up tu kukua na relationship zao, wasichana kwa wasichana wenye, unaona. Na hiyo ndio shida kubwa sana. Hiyo upea msichana hapa hard, utajua obvious, nyinyi ndio mnataka mu-encourage kila mtu akuwa anaoleka na the opposite gender. Na ukishapea mtu hapa hand, huyu mse mwingine anataka afanye nini? What do you expect? Ni obvious kwangu kwa hiyo marriage issue. Relationship yenye naweza kuwa nayo ni me and money. Sasa case closed. Me na pesa tuachane mpaka maisha iishe. Kama unataka kunijoin, well, Sasa unaona population ni girls ndio wako wengi. Wako wengi. Bila girls walikuja wakawa wengi, waka overtake my boys. Hiyo story ya relationship life na marriage iliisha hapo, unaona. Unaona sasa hizi statistics ilikuwa inasema eti mwanaume mmoja anafaa oyo wasichana wa saba, sisi saba, sasa saba. How can you manage that? Seven. Uwezi. Na mfulana moja pia hizi kuwa na msichana moja tusemu ukweli. Ni mimi tu nimekubaliwa kukuwa na msichana moja. Ama mi nani nimekubaliwa kukuwa na msichana moja. Lakini wengine wawezi. Nani hawezi? Wengine hawezi.
percentage kubwa ya wavulana hawezi kuwa na msichana mmoja because basically kwa mind. So wewe bujaribu kucalculate wewe mvulana mmoja hauna job. Unataka kuchukua wasichana wa saba. Unaona mbona unapata wavulana wengi wako na mvulana mmoja kuna wasichana wengi. Mm-hmm. Uangalie hata basically instincts, angalia hata kwa parks, ukiangalia National Geographic, ukiwatch hizi movies za lions. Mm. Unaona lion mmoja anatembea na lionesses wangapi? Ah, hiyo ni lion. Ah, si ndio nakwambia. Lion nakwambia. A human being is also a lion. Lani, tuko na animal instincts. We tend to behave the same lion, way. But lion is a soul boy. We are supreme beings. At lion is a soul. Lion is a soul. Lion is a soul. Ipate pesa. Hawa tumi pesa. Wanatumia energy to get food. We are a lot different. Difference yetu ni. And a lion anatumia energy apate hiyo food. Sisi tunatumia energy, through that energy unapewa pesa. Hiyo pesa ndio unaenda kupata nayo food. So equally energy ndio unatumia. Unatumia energy kupata pesa, unatumia energy kutumia pesa, unatumia lakini wanadamu mostly wanadamu wanatumia energy kutafuta pesa. Alafu kuna wengine wanakuja tu kuchukua pesa. So hapo ndio inafanya history quest situation ikue worse na ikue difficult for men. Unaona? So uwezi chukua wasichana siji 7 at nini siji 11 hapana. Yeah, yes, it cannot be me. Alafu naona ile situation ya kitambo yenye nilikuwa napata msee ameoa wasi 10. Ilikuwa different, unapata msee ako na ng'ombe siji 8. Alafu kitambo ilikuwa inaeleweka. Kitambo ilikuwa inaeleweka juu ulikuwa unapata ila kubaliani culture imekubali alafu kila kitu pia kila kitu ilikuwa chakula ilikuwa maziwa kila kitu kila kitu ilikuwa hakuna hata reason. Kuna shamba msee unaweza jengea bibi siku hizi hata shamba unatoa wapi kwanza mimi si akwota anaweka ni pesa ngapi kwanza hiyo 1.5 million